Yakubu Asonyi ameshachukua mali, bado ana drive uzuri kabisa, anamwekea Deus Kaseke on space. Kaseke! Deus Kaseke! Dede 27! Haimbwi sana, hazungumuzi sana kama wa kawaida, lakini ni mtu hatari, anawanyanyua wananchi kwa utulivu mkubwa, utulivu wa kibabe. Golikipa anajitazama mwenyewe, anaona kama atoshi hivi. What a pass! Kaseke amemtazama, amempimia, amemwekea mahala ambapo ni pa kukata roho. Golikipa anatazama mpira ukienda kambani. What a finish! It's fantastic! Kaseke Deus, mwamba kwelikweli. 1-0.